Praise the Lord, whom is the peace, praise the Lord. Praise the Lord. Jibirin jiwa kula mbeha. Kurama yang kiri. Leo kama nilivyo sema mwanzoni wa misa, tunaadhimisha dominika ya pili ya Pasaka. Na dominika hii inaitwa dominika ya huruma ya Mungu. Na kama ilivyowekwa na Baba Mtakatifu yaani Paulo wa pili mwaka 2000 kutokana na injili ya leo Yesu Kristo aliwapa mitume mamlaka kuondolewa dhambi ili watu wapate huruma ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, binafsi ninachukua wazo ya zawadi ya amani iwe wazo kuu ya kutafakari siku ya leo. Katika injili ya leo Yesu Kristo amewapa mitume wake kwa mara tatu, amejirudia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndio sala ya maaskofu, Baba Mtakatifu na maaskofu wanapoadhimisha misa, mwanzoni salamu yao ni amani iwe kwenu, kutokana kwamba wanachukua nafasi maalum ya Yesu Kristo. Ndio ilikuwa zawadi ya kwanza Yesu Kristo kuwapa mitume wake alipokuwa baada ya kufuka katika wafu kukutana nao kwa makundi. Kwa mara tatu amerudia amani iwe kwenu. Mara ya kwanza akawaonyesha mikono yake kwamba ameona kwamba kweli amefufuka, na akarudia tena kuwapa zawadi hii ya kufufia na kuwapa zawadi ya Roho Mtakatifu. Na mara ya tatu ilikuwa kuthibitisha imani ya Tomaso yule ambaye hakuwepo. Ukienda kwenye vitabu vya kawaida ya ulimwengu, swala ya amani ni swala ya ulimwengu mzima, sio swala ya imani tu. Kuna maana mbalimbali ya amani, watu wanatoa maana tafsiri tofauti, lakini katika kujumlisha maana ya kutoka kwenye nyanja mbalimbali, utazikuta kwamba kuna maana halisi kwamba amani ni hali ya utulivu, usalama na utaratibu wa ndani na nje, au pengine tunasema ukosefu wa vita au vurugu. Ndio maneno yanayobeba kuwakilisha maana ya amani kamili, iwe ya ndani au iwe nje. Lakini kuna hali ya utulivu, hakuna hali ya amani na nini usalama. Na sasa katika kugawana kwenye maana mbalimbali ya amani, kuna msomi mmoja akigawana amani kombe na kuna kundi tatu yamesema kwamba aina tatu ya amani. Anazungumza kuhusu amani ya kisaikolojia, anazungumza amani ya mahusiano ya kibinadamu, na anazungumza kuhusu amani ya kiroho. Akigusia katika maelezo yake juu ya amani ya kisaikolojia, anasema kwamba amani ya kisaikolojia ni hali ya utulivu, hali ya faraja ya ndani ya mtu, anajisikia raha ndani yake, anajisikia utulivu na anajisikia usalama ndani mwake. Ili ni mambo yake binafsi yanayotengeneza. Ya pili anazungumza kuhusu amani ya kimahusiano. Amani leo tawala kuwepo wa utulivu, hali ya usalama kati ya baina ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Hapa anazungumza kuhusu amani ya kimahusiano. Na ya tatu amani ya kiroho, kuwa na usalama ndani mwako kati ya mahusiano kati ya wewe na Mungu, ndio amani ya kiroho. Yesu Kristo aliacha zawadi ya amani kwa mitume wake, na alitamani kwamba ulimwengu udumisha amani huo ndani ya ulimwengu mzima. Na kama ilikuwa zawadi ya kipekee Yesu Kristo aliachia mitume wake kwamba wawe na amani, na mara kadhaa alipotokea anazungumza amani leo wapo si ya ulimwengu na wapa, ni amani ya kutoka kwa Baba. Uhali halisia wa maisha yetu, je, tunauliza kweli tuna amani? Kuna ukosefu wa amani katika familia, kuna ukosefu wa amani ya binafsi, kuna ukosefu wa amani katika jumuiya na hata taifa kwa taifa lingine. Kwa nini amani inatuweka? Mungu ni mwema na kila wakati, kwa sababu imetaja aina tatu ya amani. Kuuliza jirani yako, huo na amani gani ndani yako? Kwa sababu inazungumza amani ya binafsi na
na amani ya kati ya sisi na Mungu. Kati ya aina na amani hizi tatu, kipi uwe unaendelea? Kuna msemo wa neno la Kilatini inasema kwamba never that could not have it, huwezi kutoa kitu ambacho una. Kama una amani ndani yako, unatoa kitu gani? Unaweza kutoa amani? Tunakosa amani katika familia kwa sababu wana familia au wanandoa hawana amani ndani yao. Na ndio maana yake hii inaathirika hata familia. Na kama familia hamna amani, jumuiya pia hawatakuwa na amani kwa sababu jumuiya ni nini? Mjumuisho ya nini? Na familia. Kwa mfano kama kila familia ina amani ndani yake, tutakuwa na ukosefu wa amani kwenye jumuiya? Hapana. Jumuiya itakuwa na amani. Kuna hadithi juu ya kijana mmoja mtoto wa familia alikuja kwa baba yake kumuuliza aliposoma kwenye vitabu kuhusu historia ya vita ya ulimwengu. Kwa hiyo akaja kwa baba yake akamuuliza ilikuwaje ulimwengu ukawa na vita, kama alizungumza kuhusu vita ya ulimwengu, vita ya dunia ilikuwaje, ilianzaje, kuna kitu gani kimesababisha vita na dunia nzima. Kwa hiyo baba yake akamwambia, kaa hapa nikusimulie. Nchi ya Ujerumani walichukua ndege zao, wakavamia katika nchi ya Uingereza. Uingereza wakatoka aenda katika nchi ya Ufaransa, ndio vita ilianza. Mama yake mke wake alikuwa pembeni akasema, asema wewe baba zamani, acha kudanganya watoto. Kitu hicho sio sio kweli, hujui kwamba ilikuwaje. Kama hujui ungemwambia mtoto wako kwamba mimi sijui. Baba akamwangalia sasa, usiponyamaza pale utavunja shavu lako sasa hivi. Mtoto akasema, samahani baba, nimeelewa tayari sababu ilikuwa nini. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni ujumbe inayomaanisha kwamba kutoweka kwa amani kwa mtu mmoja na kwa jumuiya moja inaweza kusababisha jumuiya nzima isiwe nini? Na amani. Na jumuiya nzima ikikosa amani, nchi inaweza kusababisha isiwe na amani, kwa sababu amani inaanza kwa mtu binafsi. Kwa hiyo tunapotafakari tu ya zawadi na kwa ujumla na sisi pia, inabidi kutafakari kama zawadi Yesu Kristo alituachia, na leo hatuna zawadi hii kwa sababu utulivu ndani yetu haipo, na inasababisha sisi pia kupeleka ile vuruga kwa watu wengine, na vuruga hiyo inasababisha leo mara nyingi kuna matukio ya ajabu ajabu, ukatili ya wanafamilia kwa wanafamilia, wanandoa wao, familia nyingine, jirani. Sasa tunajiuliza, amani hii Yesu Kristo alituachia inatuweka hivi? Kwa nini imetuweka? Jibu ni moja tu, kwa sababu hatuko tayari kujitoa kikamili katika kushuhudia imani yetu. Ukienda katika maandiko matakatifu, fungua kitabu Waraka kwa Waebrania sura 12 aya 14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mungu mwema na kila wakati. Sema tufanye nini? Tutafuta amani kwa bidii kwa watu wote. Neno la Mungu hakusema kwamba tafuta amani kwa marafiki zako tu, hakusema kwamba tafuta amani kwa watu wanaoelewana nao tu, kwa watu wote tafuta kwa bidii. Na huo ndio utakatifu ambao hakuna mtu anayeweza kuona Mungu bila kuonana naye. Yesu Kristo aliweka msingi wa imani yetu katika kuwapa mitume wake amani. Sasa katika kutafuta amani, watu hawatumie bidii, wanatafuta yale tu wanayoelewa faida. Na hiyo ndio maana yake mtu ukosefu wa majitoleo ndani yetu inasababisha ukosefu wa amani. Tunataka tu yale ambayo tunafaidika, faida yetu, masaa yetu, kwa kutumia bidii katika kutafuta amani haipo. Yesu Kristo alikosea. Kwa nini alipokutana na mitume wake, hatua ya kwanza anawapa zawadi ya amani? Tuangalie mazingira yao. Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo waliacha kazi zao ya kuvua samaki, waliacha familia, wakamfuata kwa miaka mitatu, walikuwa pamoja naye. Lengo lao lilikuwa kuona Yesu Kristo anaanzisha ufalme hapa duniani, na wao watakuwa katika kundi wa kushika wake kwa nini? Maana
ni kama Masia huyu atakuwa rais na hawa mitume wake watakuwa mawaziri, kila mtu atashika nafasi yake. Yesu Kristo alipokufa kifo cha kawaida, kusulubishwa msalabani, imani yao ilivunjika. Walikosa amani, hawakuwa na amani ndani yao tena. Kwa sababu gani? Wakati ujao utakuwaje? Baada hapa kuna tukio gani? Yesu Kristo kurudi baada ya kufufuka, alitaka wapate utulivu ndani yao, wawe na usalama ndani yao ili wajipatie raha. Ndio maana yake alipokuja asema amani iwe kwenu, kuwathibitisha kwamba nini, amefufuka yeye mwenyewe na kuwapa mitume wake. Unasema baada ya kusema haya akaonyesha mikono yake na ubavu wake, basi wanafunzi wakafurahi walipomwona nani? Bwana. Furaha yao ilirudi, amani ikarudi kabisa, kwa sababu Yesu Kristo alitangulia mbele na kuwathibitisha imani kwamba ni yeye mwenyewe, wasiwe na hofu tena. Hofu ndani yetu inatusababisha amani kwa mtu wetu. Na sisi tunapotafakari hii amani, Yesu Kristo akawaambia alipowapa amani mara ya kina amani iwe kwenu, akawaambia akasema nini? Pokeeni Roho Mtakatifu kwa njia ya kuondolewa dhambi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sakramenti ya kitubio ni sehemu moja ya kipekee tunaopata huduma ya Mungu, lakini vile vile tunapata nini? Amani rohoni mwetu. Mtu ambaye anao amani ndani yake anatoa amani, anaweza kuwapa wengine amani. Lakini mtu ambaye akikosa amani ndani yake hawezi kutoa kitu chochote ambacho hana. Ndio kama mfano niliosema Kristo, kama unaona kwamba mtu analipa kufunga, ni kwa sababu kufunga imejaa kidini mwake, hajui kufanya nini, anatafuta watu wa nini wagawa ili vurugu aliyokuwa naye ndani yake. Kama mtu anayezoea vita, anataka wengine pia waone vita yake. Mtu ambaye akikosa amani ni kitu ambacho anacho ndani yake, anataka wengine pia waone nini waone, anataka wengine pia waone. Utakuwa tayari kuonja watu wa namna hiyo? Kwa sababu ulimwengu wetu, kwa nini tunakosa amani? Tunataka kwamba kila mtu anajua kwamba mimi siwezi, kawa na nini kunyenyekea ndani yetu na kusikana. Sisi hatuko tayari kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo aliyetolewa mate, hakusema isipokuwa kama kondoo aliyopeleka machinjio yenu, hakusema nini neno lolote. Sisi mtu akisema neno moja tunajibu mbili, akisema tatu tano, mwisho wake nini? Kutoweka kwa amani. Vita hatutaka kuwa wapoli, hatutaka kuonesha kwamba sisi mimi siwezi, nasema kwa naweza, mimi siwezi kunyanyasika kwa kitu. Hatuishi mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ili amani iweze kukaa ndani yetu, lazima tuwe tayari kuwa wapole, kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo, na kuwa tayari kupokea kwa lolote kwa jina la Kristo, ili siku ya mwisho tunaweza kawa na makovu ya imani. Kutafuta amani bila shaka, lazima utajeruhiwa, majeraha yatapatikana. Mungu ni mwema kila wakati. Katika mchini ya leo tumesikia na kutu mwanaji na mkwe hili kwamba tomaso haita upati hakuwemo wakati ambao Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja, na aliporudi wakamwambia tumemdhoona Bwana, akasema hapana, sisalii hata mara moja nisipomiona mwenyewe na nisiona vidonda ndani ya magogo kusema wako, ili msimali walitengeneza nikimweka mkono wangu ndio na sadiki sadiki. Kama sadiki wapo, kama sadiki alienda wapo, wakati wenzake walikuwa pamoja, yeye alikuwa wapi? Wazunguraji, wazunguraji. Kuna mwingine pia amesema kwamba kanisani mambo tangaza jambo halimo kanisani, sisi Jumapili akija anaanza kuzungumza ndio kwa sababu yeye amepotea, ya hapo yeye mwenye mwili hiyo pita. Kwa sababu watu wengine wanatembea pamoja, yeye yuko tofauti, kuna watu hapo tofauti. Na yeye mwenyewe alikuwa na msimamo huu. Lakini msimamo wake Yesu Kristo amekuja tena kumthibitisha imani yake. Na sasa nao pata nafasi. Kitu ambacho tunapotafakari hii ya dini inanishangaza. Mara kwa mara Yesu Kristo alisifiwa katika hali ya binadamu,
na alipigwa misumari, alikufa akafufuka katika mwili wa utukufu. Ili kuwaje makovu yale yabaki? Kwa nini mwili huu utukufu ulikuja kama mzima asiwe kuwa na makovu kabisa? Kwa sababu tunajua kwamba Maria Magdalena alikuwa katika kaburi kuona asikuona kaburi mwenyewe amefufuka. Katika hiyo simara kuwa na tafakari, Yesu Kristo mwenyewe akajitokeza. Hawakumtambua. Wanafunzi wake walikuwa katika ile safari ya kuelekea Emau wawili. Yesu Kristo akaja akaandamana pamoja nao, akazungumza nao. Hawakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Kwa sababu Yesu Kristo alifufuka na mwili wa utukufu haukuwa mwili kama ulishozoea tayari enzi ya uhai wake. Sasa kwa nini mwili huo wa utukufu ulibaki na magogo? Mungu ni mwema. Na kila wakati sasa tujiuliza, Yesu Kristo asikuwa na magogo? Tomasa kiweza jikumtambua. Kwa hiyo ilikuwa kusudi la Mungu kwamba atumie magogo haya kumthibitishia imani ya Tomaso na sisi pia. Katika kutafuta amani utapata majeraha makubwa tu. Watu wakiita majina mbalimbali, uwe ni mpole, uwe ni mjinga, uwe kila neno watu wanakuita kwamba unanyanyasika, unakaa kimya, simama, tetea haki yako. Na usipokuwa mtu makini kujitambua wewe ni nani, ukisikia ushauri kutoka kwa watu hata unaweza kukunja. Kuna ndoa zingine ningekuwa na amani isipokuwa ushauri kutoka nje. Kila wakati wana wewe ndio hapo. Wewe kweli ni mtoto wetu. Mbona umekuwa mjinga kupikiliza na nyanyasa? Simama tetea haki yako. Wala yeye kwa marafiki zako unasema, Mungu hapa anatembea na mimi huko, anatembea na mtu huko. Wewe unakaa hapa tu. Simama tetea ndoa yako kama itaharibika. Katika kutetea ndoa yako kule ndio unaharibika kabisa. Mtu akisema kanena neno, ukikaa kimya, unabadilisha sura yako. Mtu akikutukana usipojibu, unabadilisha jina. Huita tena jina fulani. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tutambue. Yesu Kristo kama mwana wa Mungu alikubali sema mbele ya Pilato walimhukumu bila hatia. Hata wazee walipomshika Petro akachukua panga akakata mtu mtumishi wake sisi sema hapana, usifanye hilo. Akatendea mahali tendea mambo mabaya, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu akawa mtulivu. Kutafuta amani lazima tutapata majeraha. Watu wataita majina, lakini jina lako unalotaka kutengeneza majeraha itakuwa makomo ambayo utamuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo katika siku ya mwisho, kwamba katika kutetea amani yako ulichofanya ndio hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi nawakumbusha waumini na watu kwa ujumla, kama umepita katika safari yenu ya imani bila kupata majeraha, hujaanza safari, hujaanza kabisa. Kama hujapata maumivu katika kushuhudia jina la Kristo kama muumini, basi hujaanza safari hiyo. Kumfuata Yesu Kristo lazima utapata majeraha, na yakishapona yatabaki makovu ya kuthibitisha kwamba kweli nilikuwa mwanafunzi, mwanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, nilimfuata kwa uaminifu. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu wapendwa katika Kristo kutafuta amani kwa bidii kwa watu wote, kuanzia katika familia. Kama wewe ni mwanandoa, mwenzi wako wa ndoa, tafuta kuishi naye kwa amani. Tafuta kuishi kwa amani na ndugu zako wana familia. Amani hiyo kila mmoja wote akifanya jitihada kwa mtindo huo, amani itapatikana kwenye familia, na ikipatikana kwenye familia, jumuiya amani itakuwepo, kanisani amani itakuwepo, jamii amani itakuwepo, taifa itakuwa na amani. Amani hii inatakiwa tutafute. Tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa tayari kujitoa kwa ajili yetu. Na somo la pili linazungumza kuhusu upendo. Takatifu Yohana anatuambia tuishi katika upendo. Tunaishi katika nani? Kwa Mungu. Yesu Kristo alikuwa na upendo wa dhati kwetu. Ndio maana yake kwa ajili yetu alikubali manyanyaso, mateso kwa ajili yetu. Upendo huo ndio unaongoza hata jamii ya kwanza, jumuiya ya kwanza. Katika sura ya kwanza kitabu ya Matendo ya Mitume anasema kwamba walikuwa na roho moja na moyo mmoja, wakagawana kila kitu. Hakuna mtu aliyemiliki kitu chochote ya kwake,
Je, wale kuwa na viwanja wakaenda kuuza, wakawagawa mali, wakatumia kwa ajili ya nini? Jumuiya mzima. Na jumuiya hili ilidumisha amani, umoja na upendo. Jumuiya hili ndio kanisa la kwanza lilikuwa sisi pia ni matunda ya kanisa hili. Matunda ya Roho Mtakatifu ni huu amani. Mtu ambaye hana amani ndani yake, hatoa amani, ni ukosefu wa matunda ya Roho Mtakatifu. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura 5 aya 25 hadi 22. Mtume Paulo anazungumza kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Sehemu ambapo amani inapatikana, upendo unapatikana. Sehemu ambapo amani inapatikana, umoja unapatikana, utulivu unapatikana. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu, yanaenda kwa pamoja. Yesu Kristo alipowapa mitume wake amani, akawapa nafasi, mamlaka ya kuondoa dhambi. Kama katika familia zetu amani imetuweka, basi tunapoadhimisha Dominika hii ya huruma ya Mungu, tutafuta huruma ya Mungu kwa kurudia kwenye misingi ya familia zetu. Kuna kitu gani inasababisha amani katikoweka? Kwamba hatuna amani ndani ya familia. Tukipatana sisi wenyewe, tunakuja katika kitubio kutafuta huruma ya Mungu. Tumeenda mefika wakati ambayo hata sakramenti ya kitubio hana maana kwetu. Watu wengine wanaweza kuishi miaka minaenda kurudi bila kwenda katika kuungama. Ile unasababisha, unajenga chuki ndani yako. Ukijisamehe wewe mwenyewe, amani ikipatikana, wewe pia utawapa watu wengine amani. Tafuta bidii ya kupatana na Mungu wako kwa sakramenti ya kipekee ya huduma ya sakramenti ya upatanisho. Ukiungama dhambi zako, utapata raha nafsi yako, raha ndani ya wako, usalama. Na usalama ukipatikana, wewe mwenyewe utatafuta amani kwa watu wengine na kuishi nao. Siku ya leo tunaposali, tamani tuchukua sala ya Mtakatifu Francis wa Assisi, ambaye alisali sala hiyo na kuomba amani, na Mungu amfanyie awe chombo cha amani. Sala hiyo inatusaidie tunapotafakari zawadi ya amani kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sala hiyo ya Mtakatifu Francis wa Assisi inasema: Ee Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo chuki, nilete mapendo. Palipo kukoseana, nilete msamaha. Palipo na utengano, nilete umoja. Palipo na shaka, nilete imani. Palipo na makosa, nilete ukweli. Palipo kukata tamaa, nilete matumaini. Palipo na huzuni, nilete furaha. Palipo na giza, nilete mwanga. Ee Bwana, nijalie tamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, ufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Tukiamua kufanya sala hii, sala zetu, kila mmoja wetu, uwepo wetu itakuwa ishara ya amani. Uwepo wetu itakuwa kweli kwamba sisi ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba kweli tunaelewa imani yetu na matunda ya imani yetu ni amani. Tukiishi kwa amani wako watu wote, huo ndio itakuwa utakatifu, na huo ndio itakuwa njia ya kwenda mbinguni. Mungu Mwenyezi atujalie amani ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.